Yeah, babe, umekaa. Relax, unaagnan. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Sasa babe, umetoka huko kwetu unakuja kuniuliza mimi ni mwanaume wa aina gani? Babe, me I'm tired of this relationship. Babe, unipelekangi out. It's like una haja na mimi. Hata pesa matumizi unipatiangi. Me I'm tired of this relationship. Ah, sasa babe, sasa unakuja kuniambia nini hapa? Out kama ni out, sasa tuko out. Pesa yenyewe ninakusijuzi nilikutumia 150. 150? Eh. Hebu jisikie. 150. Kwa nini nilikuwa nashuka ngazi? Hii kusongwa yote inakaa kusongwa na 150. Ah, lakini baby, sasa mapenzi ni kusikizania. Acha ni kusikizania mnatulizania. Unasikizana na nani ati unanitumia 150 niende? Na by the way, I'm sorry kukuja hapa. Nimekuja kukwambia it's over between us. Mimi hata heri yako ikae. It's over. Sasa unataka kuniambia it's over? Sasa ni over 3.5 ama ni ngani hiyo? Sasa. Yaani uko sio tume break up. Yeah. Babe, tume break up. Ah, haina shida. Lakini hata break gate hata wame break up. Kwa nini sisi tutakuwa wa kwanza ku break up? Yani hata babe ushtuki kukwambia tume break up, hata ushtuki babe. Sasa mimi nashtuka kwa sababu umetoka huko nakuja kuniambia tu break up, sijui mali. Yani babe hata ushtuki. Sasa nitashtuka juu ya nini? Sasa nini anishtua? Ah, watu wako single wanakaa huko. Acha nikwambie kitu kijana. You'll never meet anybody else like me. Utaipata dem kama mimi. Sasa mimi hata ushaniita kijana. Eh, wewe ni kijana. Sawa. Sasa mimi hata tuachane na wewe juu umenichosha. Alafu niambie you'll never meet somebody like me. Mimi umenichosha, mimi hata sitaki mtu kama wewe tena. But babe umeenda hivyo. Kuna watu wa subscribe to my YouTube channel.